wakati tukaweza kuwa watu ambao wanatumia kwa ajili ya kudhihirisha nguvu na upendo wake hapa duniani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vive na nyinyi wote. Vive pia na ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka iliyo safi na takatifu. Tukubali udhaifu wetu, tumetisha msaada wake endelee kutuimarisha, hasa wakati huu tunapoendelea kutafakari mateso ya Kristo na changamoto mbalimbali ambazo mimi na wewe tunaendelea kukabiliana nazo katika jumuiya yetu na jamii yetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutumiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana nakuwa Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nani ndugu zangu, niombee kwa wana wetu. Mungu Mwenyezi atukurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulipenda mwanaye ateswe msalabani kwa ajili yetu sisi, upate kutuondoa katika mamlaka ya adui yetu. Jalia sisi watumishi wako tupate neema ya naomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi kama ule kwa mwanafunzi, nipate kumjibu yule achokaye kwa neno la kumwamsha. Kila asubuhi yeye uliamsha sikio langu ili nisikie kama mwanafunzi. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, nami sikukataa, sikurudi nyuma. Niliwatolea mgongo wangu wale walionipiga, na mashavu yangu kwa wale walioning'oa ndevu. Wala sikuficha uso wangu ili usifedheheshwe na kutemewa mate. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia, ndiyo maana sihangaiki na hayo, ndiyo maana nimefanya uso wangu mgumu kama jiwe. Najua ya kwamba sitaona aibu, anayenipatia haki mkaribu. Ni nani atakayeshindana nami? Twende tusimame barazani pamoja. Ni nani atakaye nishtaki hukumuni? Na nikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu ndiye msaada wangu. Ni nani atakaye nihukumu kuwa mkosa haki? Neno la Bwana. Tumshukuru. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Maana ni kwa ajili yako ninawavumilia fedheha, na aibu imenifunika uso wangu. Kwa ndugu zangu nimekuwa kama aliyelaaniwa, mtu asiyejulikana kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenina, laumu zao wanaokutukana wewe zimenipata. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Fedheha imenivunja moyo, nikakataa tamaa, nikamtazamia wa kunihurumia, wala sikumpata, na wakunituliza wala sikuwaona. Walinipa sumu kama chakula changu, na nilipoona kiu walininywesha siki. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema.
wema wako mkubwa wakati wa neema yako, ili niweze kulisifu jina la Mungu kwa wimbo na kulitukuza kwa kumtolea shukrani. Enyi wanyonge, tazameni na mfurahi. Enyi mtafutao Mungu, jipeni moyo. Maana Bwana wasikia walio maskini, wala wadharau wale waliofungwa. Ee Bwana, nisikilize wema wako mkubwa wakati wa neema. Ee Bwana, nisikilize wema wako mkubwa wakati wa neema. Sifa na utukufu kwako, Ee Kristo. Sifa na utukufu kwako. Salamu, mfalme wetu uliye mchii kwa Baba. Ulipelekwa kusulubiwa kama kondoo mpole apelekwavyo kuchinjwa. Sifa na utukufu kwako, Ee Kristo. Sifa na utukufu kwako, Ee Kristo. Bwana awe nanyi. Awe. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule, mmoja wapo wa wale kumi na wawili, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea makuhani wakuu, asema, "Mnataka kunipa nini nimtie Yesu mikononi mwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tangu hapo alitafuta nafasi nzuri ya kumtoa. Siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wafuasi wakamwendea Yesu wakamuuliza, "Unataka tukuandalie wapi karamu ya Pasaka?" Naye akasema, "Nendeni mjini kwa mtu fulani ukamwambie, mwalimu asema, wakati wangu umewadia, nyumbani kwako itafanya Pasaka pamoja na wafuasi wangu." Wafuasi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaandaa Pasaka. Kulipokuchwa, aliketi mezani pamoja na wale kumi na wawili. Wakati wa kula alisema, "Amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti." Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, "Ati Bwana, ni mimi?" Naye akawajibu, "Yeye aliyechovya mkono katika sahani pamoja nami ndiye atakaye nisaliti. Basi mwana wa mtu anakwenda zake kama maandiko yasemavyo juu yake. Lakini ole wake mtu yule mwenye kumsaliti mwana wa mtu. Ingalimfaa mtu huyo kama asingalizaliwa." Yuda msaliti wake akauliza pia, "Eti Bwana, ni mimi?" Akamwambia, "Wewe umesema." Injili ya Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Traditionally, katika Jumatano ya leo inaitwa Respite Wednesday, na inafoka zaidi huyu Yuda ambaye anamsaliti Yesu. Je, tunaweza kufananisha maisha yetu na Yuda? Ukichukua kipengele cha Mtakatifu Petro na kulinganisha na Yuda ambaye ni kinyume sana. Na kinyume hiki kinadhihirika wakati ambapo Yuda amemsaliti Yesu, na vile vile Petro ameweza kumkana Yesu. Lakini tunaona kwa upande wa Petro, yeye mwenyewe anajirudia, anaomba msamaha na anasamehewa na endelea na safari. Yuda anapoona mambo yamefanyika vile
and especially with himself. Na wakati ambapo tunatafakari haya yote, tunaweza pia kufananisha maisha yetu na yale ambayo tunaona katika masomo yetu ya leo. Kwa mfano, mimi na wewe, wakati ambapo tulikubali aidha tuliletwa kanisani na wazazi tukabatizwa ama tukaweza kujifanyia katekizimu tukabatizwa ama tukaweza kufunguliwa, tuliweza kujipatiana kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuunda na kutengeneza safari ya maisha yetu. Na wakati vile vile tunapata sakramenti mbalimbali, tuseme ya ndoa, ya ordination, mimi na wewe tunakubali kuweza kuelekezwa na kuweza kujenga maisha yetu chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu, Kristo wake, na kusema tutaweza kumfuata yeye, and so tunaingia katika wito wetu. Na kila mmoja wetu anakuwa na ule ukakamavu, anakuwa na yale mawazo kuwa ataweza kupiga hatua na kuweka nguvu zake, maarifa yake na mtazamo wa maisha yake chini ya ulinzi na uongozi wa Mwenyezi Mungu, na hana shaka. Lakini jinsi tunavyoendelea kukaa na kuishi wito wetu, saa zingine hapa na pale tunaendelea kulegeza kamba. Na ndivyo tunaona Yuda alipoitwa na Yesu Kristo, ni kweli alikubali, lakini kadri walivyoishi na Yesu Kristo, kadri alivyomzoea, badala ya kuwa deep into the instructions na maelekezo ya Yesu, basi anaendelea kulegeza kamba. Na ndivyo tunakutana katika mahali kwingine, injili yetu ikimwita aidha mwizi. Ni kweli alikuwa mweka hazina, na tunasikia katika injili zingine kuwa alikuwa anajisaidia na haya. Na hivi leo wakati ambapo wako katika mezani, tunaona mawazo yake akienda kwa viongozi ili aweze kumsaliti, na anaomba wataweza kumpatia nini. Ni katika mawazo haya, badala ya kufuata sheria ya Yesu Kristo, uongozi wa Yesu Kristo, he shifts the allegiance towards our waandishi na makuhani. Na ndivyo tunaona kutoka hapo alianza kidogo kidogo, lakini sasa zaidi ametoka katika kundi la Yesu na kuweza kuangalia katika mtazamo mwingine. Mimi na wewe katika wito wetu, katika majukumu yetu ya kila siku, tumekuwa tumeitwa na Yesu Kristo na kuombwa tuweze kushikilia pale pale ili tuweze kuelekezwa na Mwenyezi Mungu. Je, ni mara ngapi mimi na wewe tumetoka katika hiyo allegiance ya Yesu na kuweza kuangalia mifutio mingine ambayo inatuvuta? Na hasa wakati ambapo mambo hayaendi vizuri, ni mara ngapi saa zingine nimemkana Yesu na kuweza kwenda kwingine? Tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada yetu ya misa ya leo, liendelee kutupatia ukakamavu na Roho wake Mtakatifu, ili kamwe tusiweze kutoka katika njia zake, na wakati ambapo itawezekana ama itakuwa tumeweza kutoka, atupatie ushujaa na vile vile ukarimu wa moyo kama alivyompatia Mtakatifu Petro, kuweza kugeuka na kuweza kumrudia Yesu ili aendelee kuandamana na sisi katika safari ya maisha yetu, katika safari ya familia zetu na majukumu mbalimbali ambayo ameweza kutujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Tolea Baba, upokee divai yetu. Takutolea Baba, pokea Baba zawadi. Takutolea Baba.
familia ya Kristo ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake. E Bwana, tunakuomba upokee sadaka hii tunayokutolea na ule ukombozi tunaokumbuka katika fumbo la mateso ya mwanao, tupate kwa ibada zetu takatifu. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Natambua kwamba zimekaribia siku za kukumbuka mateso yake matakatifu na kufufuka kwake kwa utukufu. Ndipo kiburi cha yule adui wa kale kitakaposhindwa, na ndipo tutakapokumbuka lile fumbo la ukombozi wetu, nayo majeshi ya malaika waabudu utukufu wako na kufurahi mbele yako milele. Naomba sauti zetu ziungane nao tukisema kwa furaha: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili yeye alipojitoa kwa hiari yake ya teso. Alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Toeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema: Toeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe familia moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu wetu Yohane na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mmewe, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Naomba haya kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amen. Na sasa kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako suluhisha na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata
Ee Bwana Yesu Kristo, niwaambie mitume wako na unaendelea kutuhakikishia sisi familia yako. Na wacheni amani na wapeni amani yako. Tunakuomba uziangalie dhambi zetu za imani ya kanisa lako. Nijalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utujalie. Sisi tunapokea Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chake. Kwa kumtii Baba na msaada wa Roho Mtakatifu, tuokoe pamoja na damu yako hii takatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote, tuwezeshe Bwana, usituache tutengane nawe. Na huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili niwe kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itakupa. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Amen. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, jalia akili kuamini kwamba wewe umetupa uzima wa milele kwa njia ya kifo cha mwanao, ambacho kinatangazwa katika ibada takatifu. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Twende na amani baada ya misa imekamilika. Tumshukuru Mungu.
Sinjini.